ya kwamba lazima tujipange. Tusipojipanga tutapangwa. Na watu wa Mtwapa hapa Kilifi, baba anamuka kila siku asubuhi. Mama anamuka mapema, anaenda kuuza mboga, anaenda kuoshia watu manguo. Baba anamuka mapema, anaenda kwenye boda boda, anakuja kwenye jua kali, wengine wanaenda kwa mjengo. Kijana anamuka asubuhi mapema, anatafuta kazi. Na anafanya hii ili apate riziki yake. Ili afanikiwe apate kodi ya nyumba. Ili afanikiwe apate pesa ya kulipa karo ya shule kwa watoto wake. Ili siku moja huyo mtoto atamtoa kwenye matope. Atamtoa kwenye hii jua. Lakini nawaambia watu wa Mtwapa, msichoke, msife roho. Tuendelee mbele kupigana. Ninajua umaskini ni nini. Mimi na wewe ninajua, ninaelewa umaskini ni nini. Nikikuona wewe mbaba, ninakumbuka babangu ambaye alikuwa anafanya mjengo. Nikiona mama pale, nakumbuka mamangu ambaye alikuwa anauza changa ili tupate karo ya shule. Na nikiona kijana mwenzangu, nikiangalia huyu kijana najikumbuka na jiona jinsi ambavyo niliteseka kwenye mapipa. Mimi na wewe tumetoka kwenye umaskini. Tuachane na mambo ya mafake hustlers ambao wako katika state house. Mimi na wewe tumetoka kwenye streets. Mimi na wewe tumetoka kwenye mtaa. Mimi na wewe tumetoka kwenye shida. Mimi na wewe tumetoka kwenye familia ya umaskini. Na ninajua lazima tupiganie haki yetu. Lazima hii serikali tuhakikishe ya kwamba inatupatia yale mambo yote ambayo walituahidi. Hii serikali tuliambiwa ni ya bottom up. Tuliambiwa mama ambaye anauza mboga pale atatolewa kwa kuuza mboga, atafungua supermarket. Amefungua hajafungua? Tuliambiwa boda boda atawacha kuendesha boda boda wake, atanunua Nissan. Mmenunua mjanunua? Instead tunaona pesa zetu tu zikiibwa, pesa zetu zikifujwa, pesa zetu zikiibwa na kukua misused na hii serikali ya Ruto. Ruto aliingia state house akawacha kukua hustler, saizi yeye ni dynasty. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Kila siku ukiamka kutafuta riziki yako haupati hata kidogo. Yule mama anauza mboga pale na yule baba anaendesha boda boda pale, saa zingine hapati hata pesa kwa siku nzima. Atoki hata na shilingi 50. Alafu huyo ndio mwananchi ambaye unamuongezea ushuru. Tena kuongeza ushuru inaletwa hapa mbele. Wakiona mayai wanaweka ushuru. Wakiona kuku wanaweka ushuru. Chochote ambacho kinatembea ni ushuru. Saizi wakiona hata mambegu wanatupatia mawe na wanatupatia mavi ya punda, wanasema ni fertilizer. Yo, wananchi wa Mtwapa hapa Kilifi, mimi na nikiita maandamano hii Kenya, mjitokeze nyinyi wote. Tukiita maandamano hii Kenya, ninarudia, tujitokeze sisi wote. Ruto must go. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto, baba yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu afanikiwe. Tunasema ni babu kwa sababu, tunasema ni babu kwa sababu, kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Sisi kama mavijana tutakubali tupangwe tena. Nirudie tena.
Tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Sisi kama mavijana kila saa tunaambiwa bado hatujatosha. Nyinyi mavijana kama mjatosha, wewe kijana, kuna mwanamke yote inchi huwezi patia mimba? Sasa si umetosha? Ama vipi watu wa Mtwapa? Na wacha niwaelezee. Sasa zile baba ameenda, pia lazima wache mtu nyuma. Sisi tutashikilia chama, tutashikilia party. Mwacheni, tuendelea. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Sisi katika chama cha ODM, tutabaki katika chama cha ODM, na tutatumia chama cha ODM kupigania haki ya wananchi ya Kenya. Wangapi hapa wamekubali watapiga babu support? Nione kwa mkono. Kama wale vijana wa Senegal walishinda uchaguzi, walitoka tu jela siku 10, walitoka jela wakashinda uchaguzi. Kushinda huyu Ruto 2027 ni rahisi sana. Unahitaji tu pesa ya ma agents peke yake. Hata pesa ya campaign hauhitaji. Maanake ukiona hali ya maisha saizi, Ruto amepeleka wapi? Yeye mwenyewe saizi amegeuka. Yeye mwenyewe saizi ni dynasty. Sisi tunataka mtu ambaye atapanga kazi na sisi hapa chini. Si ni ukweli? Watu wa Mtwapa mmekubali? Mtwapa tibim. Mtaba tialala. Mimi nitarudi hapa tena. Nitarudi tuzungumze. Nitarudi tuongeleshe watu wetu. Nitahakikisha ya kwamba mimi kama babu nipiganie haki yenu. Maanake kama unalala njaa, mimi najua kulala njaa ni nini. Junishai lala njaa. Kama umekosa karo ya shule, mimi najua kukosa karo ya shule ni nini, kwa sababu nimewahi kosa karo ya shule. Ukishikwa ukiwa kwenye cell ama jela, ninajua kulala kwa jela ni nini. Maanake nishai lala kwa jela. Kwa hivyo sisi tutajipanga na tunataka nyinyi pia mjipange. Wakati wa kupanga mavijana wetu na wamama wetu imetosha. Na lazima iwe na kikomo, sio ni sawa? Wakati huu ni sisi kujipanga. Tumeelewana hivyo vizuri? Mimi nataka niwashukuru sana kwa wakati wenu, watu wa Mtwapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awabariki tena na tena. Hapa mimi nitajipanga.